Sawa tu basi. Eh. Sawa. Sasa umeamua aje? Utanitafuta. Eh? Utanitafuta. Ah, mimi sitakutafuta. Mm. Na mbona umepeleka kile jambo? Nimekaa wanisaidie. Wakusaidia aje? Warudishe mahusiano kati yangu na wewe. Wacha nifikirie nitakupea jibu. Sawa tu basi. Eh. Sawa. Sasa umeamua aje? Utanitafuta. Eh? Utanitafuta. Ah, mimi sitakutafuta. Mm. Na mbona umepeleka kile jambo? Nimekaa wanisaidie. Wakusaidia aje? Warudishe mahusiano kati yangu na wewe. Wacha nifikirie nitakupea jibu.